Ndugu zangu wanawake na wananchi wa Iramba, utangulizi umesema shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Nimeona wapo wananchi wajasiriamali mahali hapa, wanawake wajasiriamali, mkajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Daftari la mkazi analo balozi. Balozi wako ndiye anatambua ukazi wako. Usipojiandikisha, hutakuwa na haki ya kuchagua wala kuchaguliwa. Ili upate haki ya kuchagua na kuchaguliwa, hakikisha unajiandikisha kwenye daftari la mkazi. Daftari la mkazi. Lakini pia tumeona miradi ambayo Rais Samia ameitekeleza katika wilaya yetu ya Iramba. Hiyo miradi inajitosheleza kukipa kura Chama cha Mapinduzi. Hakuna mradi uliokuja ambao uliahidiwa na Rais Samia haujaguswa. Tumeona kwenye vijiji shule zimejengwa, hazijajengwa? Madarasa yamejengwa, hayajajengwa? Zahanati zimejengwa, hazijajengwa? Barabara je? Maji? Hivi vyote vinamgusa mwanamke moja kwa moja. Sasa hivi wanawake hatuna tena kazi ya kukaa na watoto nyumbani. Mtoto akifikisha miaka mitatu, shule. Tena shule bora, shule nzuri. Sasa hivi kumpeleka mtoto English medium ni anasa. Shule alizojenga Rais Samia zina ubora na viwango vya hali ya juu kuliko hata hizo tunazolipia watoto hela nyingi. Na mzazi usipopeleka mtoto shule, wanawake viongozi, nataka niwahimize, huyo mzazi ashtakiwe. Wewe uwe wa kwanza kumshtaki mzazi asiyepeleka mtoto shule. Tumeambiwa hapa ukishazaliwa mwanamke, wewe ni kiongozi. Uongozi unaanzia nyumbani. Ukimwona jirani watoto hawaendi shule, ina maana mama hatimizi majukumu yake. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kila mtoto anayo haki ya kwenda shule. Ukiwa kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi unamwona mtoto haendi shule, lazima uchukue hatua. Ina maana hutekelezi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukatili majumbani, watoto wanalautiwa, watoto wanafanyiwa ukatili wa hali ya juu, watoto wa kike na watoto wa kiume. Akina mama, pazeni sauti. Haina maana mama anajenga shule, watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu amefanyiwa ukatili. Tena anayefanya ukatili aidha ni mume wako, ni mkaka yako, sijui ni binamu, sijui ni mjomba, watu wanaotuzunguka, jirani. Tusifumbie ukatili kwa watoto. Mlinzi wa kwanza ni mama nyumbani. Kitendo kikitokea, nendeni. Kama unaogopa polisi, muone mtendaji wako wa kijiji, muone katibu kata, muone mwenyekiti wa kijiji. Hao wote ni viongozi, na viongozi hao wako karibu na wananchi, ndio wanaomsaidia Rais Samia kusikiliza kero za wananchi. Hivyo wanawake, hatuna kikwazo. Mjumbe wangu amesema pochi la mama limetemwa. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mabenki yanakuwa wazi kwa ajili ya kupokea vikundi vilivyosajiliwa. Ninaamini vikundi vipo, wamama wajasiriamali, fungueni account. Mnazo benki hapa jirani, muende mkafungue account. Mnazo account ya kina mama wajasiriamali? Mmefungua? Muhamasishe na wengine ambao hawajafungua wakafungue akaunti za vikundi, kwa sababu hizo pesa zitapitishwa kwenye akaunti zenu. Na sasa hivi kabla mwezi wa 7 haujaingia, anzeni mchakato sasa hivi. Tunaelewana? Ulipe deni ili mwanamke mwenzako naye apate kukopa, anufaike. Madiwani, hamasisheni wanawake kulipa madeni.